sasa buki dog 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 udenga na corner den yangu bado eh wani yaje manze den yangu mniache manze wewe uko na kichwa kwa utamalizia den yangu mimi siriwa wewe sasa den yangu lisemaka uta siriwa wewe siriwa siriwa ngapi pesa ngapi ya pesa ngapi ama kichwa chako imeruka sisi nikukopea pesa na nianda mjengo alafu na nini wewe mimi ujue mtaka mchezo asire kuni wewe wewe umechizi wewe mtaka mchezo asire kuni wewe unaweza kupiga vitambaa wewe. Wewe tokuna demu nilipiga ngumi sati ngumi akivua sati kararuka kwa mgongo. Wewe pesa mjengo wangu unataka. Wewe gani? Gani? Wewe siku gani? Wewe hebu ni excuse. Haja. Sasa bangi unatumia endelea kuvuta. Nitumie bangi. Na nimekupea 30 minutes. Ati? 30 minutes kwa kurudisha hiyo deni. Enda zako. Ninyi watana na Nairobi mnadanganyaga watu na sura mrembo mrembo hapa. Wewe unakaa nje, enda kwanza ukakunywa. Nakaa nje. Tutaonana wewe wewe. Enda ukakunywa uchi. Sasa mjango unasema hivyo. Mama ni kaka. Bas. Wewe twende. Mr. Kaina warembo, wewe Nairobi kitabu kama cha post wewe chekesa warembo. Wewe. Wewe Mr. Kaina watana hulika. Motora kwa momo. Onywa mai. Ni mwenye limichapa pale. Acha akakuchapa. Akachapa sana. Lata limchapa.